kuonana. Mimi kwa majina ni Wycliffe Ambesa Oparanya. Mimi ni naibu wa deputy party leader wa ODM miaka mingi kuanzia 2012. Tumekuwa na baba pamoja. Leo nimeandamana na baba kuja kuleta rambirambi zangu binafsi, rambirambi ya familia yangu, na rambirambi ya watu wa ODM ambao hawako hapa, kwa mama na jamii yake yote, kutokana na kifo cha rafiki yetu Philip. Philip nimemjua kwa miaka mingi. Yeye amekuwa mwanachama mwenyekiti wa Migori, mwenyekiti wa counties 47 akiwa chama number 1. Amefanya kazi yake kwa chama, ametutokeza kutifend chama chetu cha ODM. Ilikuwa huzuni kubwa sana kusikia bwana Philip ametuacha. Ndio nikaamua nije hapa na mimi pia nipike pole kama mwanachama na pia kiongozi wa ODM. Na yeye ni shujaa. Amekufa wakati mbaya ambayo mapambano pato inaendelea. But baba, ukiwa usiwe na shaka, tuna soldiers wako wengi ambao wataendelea na hizi vita. We have one who has fallen, but the struggle continues. Nina hakika nyinyi wote tutaendelea kuwa kwa hii struggle. Nimekuwa hapa nikisikia mambo mkiongea, lakini wengi mmeongea kwa kijaluo, ile sikii sana. Ile Orengo ndio nasikia peke yake, kwa sababu ile Orengo anatoka karibu na mimi, ni jirani. Huyo akiongea kijaluo yake nasikia, lakini hii ndani ndani hii nasikia moja moja. Pangine nitafute resident duty hapa anisaidie. Nikifika mwaka huu mwisho najua kijaluo yote, alafu tuwe tunaongea. Lakini leo nilishutuka sana kusikia ati mtoto wetu ambao amesaliwa hapa kwa wajaluo ametuma polisi kufuruka haya matanga. Hiyo ni usuli mkubwa, kwa sababu ukiwa na nafasi ya kupewa kazi mpaka ulinde watu wako, na ujue ya kwamba wewe si wa kwanza kupeanwa hiyo kazi. Tulikuwa na wengine mbele yako na tutakuwa na wengine nyuma yako. So ukiwa na nafasi, umepewa kazi mpaka usaidie watu wako, mpaka ulinde watu wako, na wewe wakati ule hutakuwa kwa mamlaka, wengine watakuwa kwa mamlaka pia, wewe au watalinda wewe. Na mjue ya kwamba hii serikali tuna mambo mengi ambayo inasumbua wananchi, na wanaleta polisi kumaliza pesa hapa, na shida ni nyingi kabisa. Shule zimefunguka wiki hii, na ukiangalia hakuna school fees kwa watoto wetu. Hakuna walimu wa kutosha katika secondary schools, na mtu analeta polisi kumaliza wakati hapa. Hiyo ni aibu kubwa, na ule amefanya hivyo ashindwe. Ashafanya nini? Ashindwe. Shetani afanya nini? Ashindwe. Bas, nikimalizia, nyinyi watu wa Jaluo, nyinyi mnacheza na uongozi katika nchi hii.
sisi wengine tumepaki tumesimama na baba miaka hii yote. Kule Western ni ODM. Tuna wabunge 22 kule Western. Kwa wale wabunge 37, 22 ni ODM. Mumesikia yoyote huko Western amehama au amejaribu kuhama? Kwa sababu akijaribu kuhama aweza hata kutoka Nairobi arudi nyumbani. Lakini hapa mna wabunge karibu 8 ambao wanasaliti papa. Na nyinyi bado mnacheka tu nao. Mnacheka tu nao hapa. Eh? Ni kwa nini nyinyi wakati wa uchaguzi muangalie wale wabunge ambao hawezi kusaliti chama? Saa ya chama wanajifanya ni wazuri. Saa ya uchaguzi wanatoka kule Nairobi na pesa mingi kudanganya nyinyi. Mkawachukua wanachukua mwenendo mwingine. Hiyo ni aibu kwenu. Muike mfano ya watu wa Western ambao mbunge yoyote ambaye amechaguliwa kwa chama cha ODM akienda kando, mimi Oparanya niko hapa checkpoint kuona ya kwamba yeye anatii sheria ile ya chama na ana mambo ya ODM anaendesha vile inatakikana, na pia anaheshimu mkubwa wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Western ni ODM na tutaendelea kuwa hapo hapo hapo. Tangu Raila aanze kusimama urais, Moi peke yake ndiye alimshinda 97. Kwa kutoka 97 hii kura yote amesimama, ameshinda wale wote amekombana nao ama compete nao kule Western. Hii miaka yote. Na hata kama atasimama 2027, nataka nisimame mbele yenu nimuhakikishie ya kwamba atashinda kule Western. Kwa sababu sisi kama jeshi lake tuko kule kuona ya kwamba tunaangalia maslahi yake. Na mimi vile mnajua nimesimama na yeye miaka hii yote, nimekuwa mtu wa mkono wake, na nataka nimuhakikishie na mimi nitaendelea kuwa mtu wa mkono wake mpaka wakati ule atasema Oparanya sasa naona pangine naweza kuendelea mbele na mimi na staff. Basi wakati huo ndio tutakuwa tunaongea. So tuko pamoja. Kuli halala. Watu na waluya hapa tulalala. Basi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu muda unaenda unayoyoma. Nataka nichukue nafasi hii, najua nyinyi mumeketi kwa muda mrefu. Nataka msimame tukaribishe.